Terus Emi udah mohon Mama Emi nada dia papi nada dia kwa nyumbani Ala file ni nini huko kando yenye iko na hiyo ni nini pale ile pale mountains hiyo ni mountains alafu hiyo nini iko na mami na ma vitu round round hiyo mavi hiyo round round Na dadi ya kwa wapi? Dadi yako kwa nyumbani. Wapi hapo? Nyumbani tu. Hapo. Na nani alichora hii vitu yote? Vitu yote. Na ndo hii chapo, ndo hii bread, ndo hii bed. Zote ziko hapo ndani ya nyumba? Na dogi yako. Nani ndo alichora hiyo vitu? Niangalie uniambie nani alichora baba? Mimi. Nilichora dogi. Sisi tu. Pata dogi hapo. Sasa tu dapata dogi. Sawa.